Karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Top TV, karibu katika kipindi cha Top Sports, katika kujuzana updates kwa uchache sana kuhusiana na yale ambayo yameendelea katika michezo na burudani. Langu jina ni Freedom Dickson Leoko, unatazama Top TV channel namba 116 kwa kingamuzi cha Star Times, Continental Decoder channel namba 29 na kwa kingamuzi cha Azam utapata kwenye Others channel namba 7. Yako mengi sana ya kimichezo ambayo yamejiri hii leo. Kwa uchache kabisa tutakujuza hapa ndani ya kipindi cha Top Sports. Baada ya mapumziko mafupi ni habari za michezo anga za kitaifa. Habari kuu hii leo tulionayo kunako habari za michezo na burudani ni kuhusiana na ziara fupi ambayo amefanya Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Amepata nafasi ya kutembelea uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni ilitolewa taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania na wizara pia ya utamaduni, michezo na sanaa kwa ujumla kuhusiana na uwanja huo kufungwa kwa mwezi mmoja kwa ajili ya kupisha marekebisho ambayo yamependekezwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Na maelekezo hayo yalikuwa yanahusiana ni kuhusiana na marekebisho katika sehemu ya kuchezea, yani pitch, lakini pia pamoja na kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, bila kusahau pamoja na sehemu ile ambapo inakaa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wakati game ikiwa inaendelea. Sasa moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutoa uhusia wa nguvu kabisa kwenda kwa TFF na shirikisho la mpira kwa ujumla na meneja wa uwanja pia kuhakikisha uwanja huo haufungiwi na wafanye jitihada zote kwa ajili ya kufanya marekebisho yote ambayo yameelekezwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kuja kuambia msiruhusu uwanja huu ukafungwa na kafu. Alafu wa Tanzania wakajua kwamba uwanja wetu umefungwa. Tuzitoe timu zetu hapa zikacheza ugenini. Kwa maendeleo haya tuliofikia na upenzi tulionao kwenye michezo, iwe ni kwa klabu moja moja lakini timu ya taifa, Watanzania hawatatuelewa. Kwa nimekuja kuambia hilo kwamba kafu wametoa maelezo yao. Tumepita kukagua mbali ya eneo la kuchezea, lakini tumepita maeneo yanayotoa huduma kwa timu zetu, vyumba vya ukaguzi, maeneo ya baliwato, vyumba maalum vya wageni wakokaa wache washangiliaji kiwemo na waandishi wa habari. Marekebisho yote yameelekezwa, yanataka kuna sababu ya kuangaikia wachambuzi. Kwa bahati nzuri, kafu ameleta orodha ya makampuni competent duniani yanayoweza kurekebisha uwanja huu kwa viwango vya ngazi hiyo ya Afrika na zaidi, na hiyo kiwango ambacho tunakitaka. Na nilipata taarifa mahali mkisema fedha mnayo, tangazeni zabuni hata kwa mfumo wa sources ili kazi ya awali ifanye. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa mara baada ya kuzungumza hiko, lakini pia alimwaga sifa kede kede kwa bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC, bila kusahau pia na viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, na maanisha TFF, kwa jitihada na juhudi zote ambazo wamefanya kwamba hivi sasa ligi ya NBC imekuwa ina watazamaji wengi sana, kiasi kwamba imefika wakati zinapokutana labda Simba na Yanga, basi watu wengi wanakuwa wanafuatilia kwa kindaki ndaki gemu hizo. Timu zetu maarufu nchini zinapokutana, hata nchi za jirani wanaangalia. Nako pia huko kuna wapenzi wa hizo timu zetu. Hii ni dalili kwamba Tanzania imefikia hatua mzuri kwa mpira wa miguu. Na mimi sisiti Mheshimiwa Waziri kumpongeza wewe na timu yako wenzao, mwenyekiti wa baraza la michezo,
na taasisi yako ya mpira miguu na bodi ya ligi kwa namna mnavyosimamia ligi kuu ya Tanzania. Na tumeona ni pia hata kwenye maandiko Tanzania soka Afrika iko nafasi ya tano. Na tuko kwenye nafasi ile kwa sababu ligi yetu sasa ni ligi bora Afrika. Tunapofika hatua Tanzania na kwenye vilabu vya Tanzania vina sajili wachezaji wa Afrika Magharibi, ukanda ambao wachezaji wake mara nyingi wao usajili wanaenda Ulaya, leo wanakuja Tanzania tena kwa wingi Afrika ya Kati, wanakuja kwa wingi. Hii ndio alama inaonyesha kwamba mpira wa Tanzania umefikia hatua ya kutosha, na huko tunakoelekea na msimu ujao hii ligi kuu yetu itakuwa ya moto kweli, kuanzia usajili mpaka kwenye viwanja. Na uhakika kwa lazima tujivunie wizara, tujivunie kabisa. Ndio tunajua tuna jukumu kubwa kwa michezo mingine, lakini baraza la michezo, wewe ndio mdau wa michezo yote nchini, lakini mchezo huu unakupa heshima kubwa sana mwanzo. Sasa sijui kwa sababu mimi nilicheza mpira na uliongoza taasisi hii, shirikisho hili, sasa umeongeza nguvu zaidi huko, ndio kwa sababu mabadiliko haya. Lakini pia viongozi wa shirikisho lenyewe na bodi, uratibu wenu umekuwa mzuri. Kama ingekuwa mnababaisha kwa uratibu, singefika tu. Changamoto zilizopo mnaweza kuzirekebisha. Nenda ndani. Asante sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Top Sports. Hizo ni habari chache ambazo tumekuandalia hii leo na tumeangazia zihaya. Asante sana mtazamaji wa Top Sports. Hizo ni habari chache ambazo tumekuandalia hii leo na tumetazamia kwa ujumla ziara fupi ambayo ameifanya Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kutembelea uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao hivi sasa uko katika matengenezo. Lakini pia nini kujuze tu kunako kombe la shirikisho la Azam, kwa siku ya kesho Ijumaa kutakuwa kuna game mbili zitakuwa zikichezwa katika viwanja tofauti. Game ya mapema itakuwa ikiwakutanisha klabu ya Geita Gold Mine FC wakicheza dhidi ya Green Warriors, lakini game nyingine ambayo itachezwa majira ya saa 1 usiku ni Dar es Salaam Young Africans watakuwa wacheza na Tanzania Prisons. Moja kati ya game katika hatua hii ya sasa kunako kunako kombe la shirikisho la Azam inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana na inatazamiwa kuwa ya ushindani. Kama unavyojua timu ya Tanzania Prisons ikikutana na timu ya Yanga au Simba huwa wanakaza kweli kweli. Kwa hiyo kesho watazamaji pia wanategemea kupata game ya kibabe sana. Nikushukuru sana kutazama taarifa hizi. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea kwa ajili ya kujuza yale ambayo yamejiri kunako taarifa mbalimbali za kimichezo anga za kimataifa.